التقوى أجمل ما أسررتم وأكرم ما أظهرتم. نكسيني بلا كسها ونفسي yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wamefaulu wale ambao wamebeba nembo sahihi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah, hakika kumcha Allah subhanahu ni jambo jema ambalo mmelifanya kwa siri, macho ya wanadamu hayaoni. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ni jambo tukufu sana ambalo mmelifanya kwa dhahiri, macho ya wanadamu yakiwa yanawaona. Ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala bana lidini lislami qawaida wa ahkam la yaqumu illa biha wa nawwa baina arkani lislami minha ma yaqumu minha ma la yuqamu minha yaqumu bilyawmi marra wa minha ma yu'adda fil yawmi marratin wa minha ma la yu'adda fil 'ami illa marratan wa minha ma la yu'adda fil 'umri illa marratan wahid wa ruknun fil islami ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala fil 'ami shahran kamila liyatazawwada al-muslimuna minha taqwa Allah 'azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala aliujenga Uislamu na akauwekea hukumu mbalimbali na kanuni mbalimbali. Uislamu huo hauwezi kusimama ila kwa kusimama kwa hukumu hizo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliweka nguzo za Uislamu aina tofauti tofauti. Miongoni mwa aina hizo imo nguzo ya Kiislamu ambayo yafanyika kwa siku mara nyingi. Miongoni mwazo ni nguzo ya Kiislamu ambayo inafanyika kwa mwaka mara moja. Miongoni mwazo ni nguzo ya Kiislamu ambayo inafanyika kwenye umri wa mwanadamu mara moja peke yake. Miongoni mwa nguzo hizo ni nguzo ambayo inafanyika kwa siku mara nyingi, kila wakati inafanyika, na nguzo hiyo ni shahada mbili. Lakini miongoni mwa nguzo za Kiislamu ni ile nguzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka na kuijalia inafanyika kwa mwaka mzima ndani ya mwezi mmoja peke yake, nayo si nyingine, ni nguzo ambayo tumo ndani yake, nguzo ya mfungo wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, lengo na shabaha la Allah kuiweka funga hii ni kuwa waumini Waislamu waweze kujivunia, waweze kujipatia, waibuke na ushindi wa kutoka na kitu ambacho kinachoita ucha Mungu. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba
ya kufikishiwa katika dini, lakini Muislamu huyu hakuna alichobadilika katika maisha yake na Mola wake, hakuna alichobadilika katika maisha yake ya dini. Qur'ani inasomwa, Qur'ani inasomwa, maneno ya Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalamu yanasomwa, maneno ya Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalamu yanaimbwa, lakini wanawazuoni maneno yao yanukuliwa. Alivyokuwa kabla Ramadhani ndiyo huyo huyo ndani ya Ramadhani, lakini huyo huyo atakuwa baada ya Ramadhani. La hawla wala quwwata illa billah. Ramadhani miongoni mwa kazi zake ina kazi ya kuleta athar, na ndiyo itakuwa maudhui yetu kwa siku ya leo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikie, tuzungumze maneno ambayo yatakunjuka kwenu, mtayafahamu na mtakwenda kuyafanyia kazi. Ramadhan katika kazi yake ni kuleta athari kwa muumini. Kazi ya kwanza ikiwa ni athari kwa muumini, as-siyamu yu'awwidu al-muslima ala as-sabri wat-tahammul. Kazi ya funga inamfanya Muislamu, inamzoesha Muislamu kuwa na kitu tunu, kuwa na kitu kikubwa cha uvumilivu na subra, kwa kuwa miongoni mwa kazi za funga ambayo tupa ndani yake, yahmilu al-muslima ala tarki mahbubatihi wa shahawat. Funga inambeba huyu Muislamu, inamchukua huyu Muislamu kwenda kutoka kwenye yale ambayo aliyokuwa anayapenda sana, lakini kutoka kwenye yale ambayo anayatamani. Muislamu ilikuwa ni halali kwake na anapenda kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, lakini kwa funga ameacha kufanya tendo hilo. Ilikuwa Muislamu huyo anapenda kula na kunywa ndani ya mchana wa Ramadhani, lakini Ramadhani ilipokuja imemwambia, imemwelekeza, imemkataza asishiriki chakula, asishiriki kinywaji. Kufanya hivyo ni dhambi kwa yule aliye. Bali ya Waislamu ambao hawajafahamu vizuri maneno ya kisheria, nususi za Qur'an, ufahamu ya kwamba dini ya Uislamu imekuja kumpa dhiki Muislamu, imekuja kumpa shida Muislamu kwa kumshinisha na njaa ndani ya Ramadhani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala al-Hakim analeta jambo ambalo litamfanya Muislamu aache halali yake, litamfanya Muislamu aache kile anachokitamani na anakipenda, ili iwe ni sababu ya kuweza kuvumilia, kuacha maasi ambayo amekataza kuyafanya, kuacha dhambi ambayo amekataza kuyafanya, anapitia kwenye halali kuiacha, ili iwe ni wepesi kuacha haramu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza katika maisha yake yote. Ndiyo pale qala al-ulama al-ajilla, walisema wanawazuoni watukufu katika dini wanaofaa kusema na yale waliosema yakachukuliwa, wakasema as-siyamu yudarrisu al-muslima wa yuallimuhu tahammula was-sabra bi anwa'ihi thalatha. Funga inapokuja kwa Muislamu inamfundisha huyu Muislamu, inamdarasisha huyu Muislamu, inamuelimisha huyu Muislamu elimu ya kuweza kutambua kitu kinachoitwa uvumilivu, kitu kinachoitwa subra kwa aina zake zote tatu. Aina ya kwanza ya subra, funga inamfundisha Muislamu kuvumilia kwenye utiifu, kuvumilia kwenye maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo ambiwa wewe unatakiwa ujizuie na kula na kunywa na yale mambo mengine mbalimbali uliokatazwa, kutoka usiku hadi usiku, hata ukatamani hapa katikati uvumilie mpaka usiku uingie. Kwa nini? Kwa sababu unachelea, unaogopa ukisema ule, ukisema unywe, utakuwa umekatisha ibada ambayo inatakiwa ianze mwanzo na ifike mwisho. Lakini ibada ya funga ni ibada ambayo inampa ilmu huyu Muislamu, ilmu ya kuwa na uvumilivu. Uvumilivu wa nini? Uvumilivu wa kuvumilia sabr anil maasi, awe na uvumilivu wa kuvumilia kuyaacha hayo maasi pale ambapo halali kwake imekuwa ni haramu na ile haramu kwake imeendelea kuwa ni haramu. Ana uvumilivu huo ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, amevumilia kuacha halali. Sasa anapewa darsa kuwa baada ya Ramadhani awe na moyo wa kuvumilia maasi mengine yote. Lakini darsa ambalo tunalipata kwenye funga ya Ramadhani katika subra
ni sabrun ala aqdarillah. Ni pale Allah anapokuwa amekuonja, anapokuwa amekuteremshia qadar. Ni mtoto wako amefariki, ni baba yako amefariki, ni mke wako amefariki, uwe na uvumilivu wa kusema macho yetu yanabubujika machozi, lakini nyoyo zetu zinaumia, na tuseme ila yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Usiende kwingine ukakasirika na Allah kwa sababu amekuonja kwa mtihani wowote. Ulikuwa ni tajiri watajika maeneo mbalimbali na watu wanakuheshimu. Sasa Allah amekuletea ufakiri, amekuletea kufilisika, wewe unasubira ya aina gani? Katika darasa tunaoipata kwenye kitu cha funga tunafundishwa subira. Hizi ni subira tatu ambazo wanazuoni wamesema idha ijtamaati adkhalatil abda aljannata insha Allah. Hizi subira za aina tatu zinapokuwa zimejumuika zote kwa mu'min zitamuingiza peponi insha Allah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati az-Zumar innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wale wenye kusubiri, wale wenye uvumilivu kwa mambo mbalimbali ambayo yamewatokea katika maisha yao, wakayarejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu kingine isipokuwa ni janna. Katika wanazuoni Ibn al-Qayyim Muhammad ibn Abd al-Karim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala alitaja aina ya subira ya nne, ambayo subira hiyo haitakiwi kwa muumini yoyote. Ni sabrun ala al-maasi wal muharramat. Ni Muislamu kuwa na subira, kuwa na uvumilivu kwenye maasi. Wewe unafanya maasi, maasi ni machungu, lakini unaendelea kuvumilia na maasi hayo. Mwangalia yule kahaba ambaye anauza mwili wake, anapata fedheha kwenye utu wake, anapata ugumu katika kwenda na watu mbalimbali. Kila mmoja amepewa mwili wake na nguvu zake, heshima yake inabomoka, lakini anaendelea kubeba, anaendelea kuwa na tabia hiyo ya kufanya ukahaba. Hii ni subira, lakini ni subira iliyo mbaya kabisa. Hebu muangalie yule ambaye anayekwenda kwa waganga wa kienyeji na wa kishirikina, wakamwambia wewe, ili uweze kufaulu mambo yako ili yaende, nakupa hii dawa, nenda kwenye kaburi la yeyote unayemfahamu, lakini lisiwe peke yake, iwe ni makaburini. Nenda uvue nguo usiku wa manane, kisha oga dawa hii ukiwa peke yako kama ulivyozaliwa. Haukujali wewe Muislamu, nani atakayeniona wakati huo? Haukujali wewe Muislamu, lau anafika yule ambaye ni ndugu wa yule marehemu aliolala, atanchukulia namna gani? Atandharau namna gani? Ataniona ni mbaya kasi gani? Huu ule uvumilivu, lakini ni uvumilivu ulio mbaya kabisa. Yule Muislamu anayepewa nazi akaambiwa nazi hizi, nenda kwenye mjumuiko wa watu, mahali ambapo kila mmoja anakuona, piga nazi hizi. Ukifanya hivi mambo yako yatakwenda, mambo yako yatakaa uzuri. Hii ni subira, lakini ni subira ambayo ni mbaya, mtu anavumilia kwenye uovu. Hii subira kwa Muislamu ni subira ambayo haitakiwi. Tatu mbili katika athari ambayo tunaipata kwenye masala ya funga, as-sawm yaj'alu al-qalba yata'allaqu billah wa yadhkuruhu wa yashkuruhu, yamfanya Muislamu moyo wake uwe na uhusiano na mafungamano ya karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa funga utamkuta huyu Muislamu amtaja Allah kila wakati, amkumbuka Allah kila wakati, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemiminia. Mara ngapi tumewaona watu katika
amemmiminia majumba, amemmiminia kazi ya maana, hali ya kuwa wengine si kwa ujanja wake, ila kwa kuwa Allah amemtunuku, kamjalia ana kipato, anawasaidia watu, amsikia fulani amuombea dua, amsikia fulani anamtaja kwa uzuri. Jambo hili linaingia katika moyo wa Muislamu, unamuona analia kwa sababu ya Ramadhani. Yuratiqul qalba, Ramadhani kazi yake ni kulainisha ule moyo ambao moyo huo ni moyo ambao ulikuwa astaghfirullah innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Usikum marratan thaniyatan bi taqwallahi azza wa jalla innahu laqad faza almuttaqun. Nakusieni bila kuisahau nafsi yangu mara nyingine tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka wamefaulu wale ambao wamebeba nembo sahihi katika maisha yao ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tajiri ambaye ni mkwasi, moyo wake unaathirika kwa sababu ameweza kupata kitu ambacho kinamkumbusha katika maisha yake yote. Pale ambapo aliposhinda na njaa, akapata fukuto la njaa, akapata fukuto la kiu kikali kimembana, na hawezi kukitoa kiu hicho kwa sababu anatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali hii itamfanya huyu Muislamu baada ya Ramadhani aliyekuwa ni mgumu atalainika. Kuna baadhi ya Waislamu, kuna baadhi ya wanadamu wanaisikia njaa wanapokutana na mafakiri barabarani. Kuna baadhi ya Waislamu na baadhi ya wanadamu wanaisikia njaa wakikutana na wanawake wajane ambao waume zao walifariki. Kuna baadhi ya wanadamu wanaijua njaa kupitia ndimi za wale watoto mayatima ambao wapo katika vituo. Kuna baadhi ya wanadamu shida si kutumia, ni wapi ambapo watatumia, hawana muda wa kuishi njaa kabisa. Ramadhani inapoingia akapata shida ya njaa, akapata shida ya kiu, anajua kwamba Muislamu, anajua kumbe yule fakiri, anajua kumbe yule maskini huwa anapata shida hii, anadhikika namna hii, anapata tabu namna hii. Hili linamsukuma taratibu, haraka kuweza kuwa msaada kwa watu katika jamii. Ramadhani ikimalizika atakuwa ni msaada kwenye jamii yake. Ramadhani ikimalizika atakuwa ni huruma kwa jamii yake. Ametoa wapi darasa hili? Amelitoa kwenye Ramadhani ili kumfundisha kitu kinachoitwa kuwazi. Alipoyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama bikum min ni'matin fa min Allah, hamkupata neema yoyote isipokuwa neema hiyo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, wewe Muislamu unayenisikiliza sasa hivi ni Muislamu wa aina gani? Ni Muislamu ambaye ni msaada kwa watu, au ni Muislamu ambaye ana matusi na maneno ya kejeli kwa wanadamu? Fahamu ya Ramadhani, kama haujawa hivyo, Ramadhani inakufundisha kuwa msaada kwa watu, lakini Ramadhani inapokuja inatufundisha katika athari zake kuwakumbuka wazazi wawili. Na hapa kuna mtihani mkubwa. Naomba niseme na akili ambazo ziko sahihi, niseme na akili ambazo ziko salama, kuwa wazazi ni sababu ya wewe kupatikana katika ardhi, ni sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo katika ulimwengu. Leo kuna baadhi ya watu wanafunga katika Ramadhani hii, wanabadilisha vyakula mbalimbali, lakini wazazi wao vijijini, wazazi wao kanda ya mji hawafutari kama ambavyo watoto wao wanafutari mjini. Yeye anabadilisha vyakula vya aina mbalimbali. Leo ana chakula kadhaa, kesho ana chakula hiki, lakini mzazi wake kule kijijini anafutari ugali na anakula daku ugali. Wewe ni mwanadamu gani ambaye ugusi Ramadhani inalainisha nyayo? Unaona fakhri kuwalisha watu, kuwafuturisha watu, wanaingia wakisongamana kwako, wanafutari, wanakutaja kwa jina kubwa. Fakhari gani ambayo unayo, ambayo fakhari hiyo ni ya kumsahau mzazi wako kule kijiji? Ni wangapi katika watu waliokutuliwa wanaishi katika majumba ya kifahari, lakini wazazi wao wanaishi kwenye nyumba duni, nyumba ambayo imesimama kwa Mungu. Ukiliangalia bati limezuia jua, lakini alikuweza kuzuia mvua inaponyesha. Mzazi huyu si
akienda kitandani panavuja, akienda sebuleni panavuja, kila sehemu inavuja. Wewe umelalia kitanda cha kifahari, kitanda cha milioni. Wewe ni mtoto kweli? Ni wangapi katika waliokunjuliwa maisha, wazazi wao vijijini wanapewa zaka, tena kukumbukwa na mashehe? Ilikuwa kawaida yake kwenda kuwatazama wajane, kuwatembelea maskini, kuwatembelea mayatima, kuwatembelea ndugu na jamaa, lakini katika kawaida yake ni kumtembelea bibi yake. Kaondoka siku moja, alipoondoka na gari yake njiani, ghafla gari yake ikapata pancha. Gari hii ilipopata pancha, amesimama kando na njia, kando na barabara, akarudi nyuma ili kuweza kutengeneza na kujua mahali ambapo ana pancha zipo. Wakati amerudi nyuma, anarekebisha gari, likaja huko na spidi ya ajabu. Lilipofika pale likamsaga sana, amevunjika mikono, amevunjika miguu, kaponda kwenye kichwa chake, hana hali. Wakaja matrafiki wakamkuta amefanya ajali hiyo, wakawa wamesimama na kumchukua na kumuingiza kwenye gari. Wanakwenda hospitalini, walikuwa ni matrafiki wawili, mmoja na drive gari na mwingine anamwangalia huyu mgonjwa. Akitamani anasikia sauti hamhama, sauti ambayo haieleweki nini kinasemwa, lakini alipokaa kwa makini akasikia huyu bwana anasoma Qur'ani kwa sauti iliyo nzuri sana. Akamwambia dereva kule mbele, yule askari mwenzake, huyu bwana, hebu muangalie namna alivyo, amevunjika mikono yake, amesagwa kwenye kichwa chake, miguu yake imevunjika, tumboni kunatoa damu, masikio yanatoa damu, kila mahali pameenea damu, lakini anasoma Qur'ani kwa sauti iliyo nzuri kabisa. Sijapatapo kusikia sauti nzuri katika maisha yangu kama sauti ambayo naisikia kwa mtu huyu. Wakaendesha gari mpaka hospitali. Walipofika hospitali, wakampigia kaka yake ambaye ni ndugu yake. Ndugu yake akasema, huyo ni ndugu yangu, lakini alikuwa safarini, anaelekea kijiji fulani ambako kule ni kijiji anapatikana bibi yetu. Ana kawaida kila siku ya Jumatatu na Alhamisi anakwenda huko, lakini anapofika huko huwa anawasaidia wajane. Ukiangalia kwenye gari yake utakuta mchele. Akifika huko anawagawia vitabu vya dini. Ukiangalia gari yake kutakuwa kuna vitabu vya dini. Lakini huyo ana kawaida, akiwa anatembea barabarani anakuwa na pelemende, anakuwa na juisi, anakuwa na vitu vidogo vidogo ambavyo akikutana na watoto wadogo barabarani anawapa sadaka. Lakini maajabu ambayo yalitokea kwa umana wakati wanataka kumfikisha hospitalini, alipomaliza kuisoma Qur'ani, alionekana ananyosha kidole chake na kusema la ilaha illa Allah. Anamaliza na kalimatu tauhid, kalima ambayo Mtume alayhi salatu wassalam amezungumza katika maneno yake, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote ambaye maneno yake ya mwisho yatakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia. Akasema huyo ni mtu ambaye anafunga Jumatatu na Alhamisi, ni mtu ambaye aliathirika na funga ya Ramadhani, ikamtengeneza, ikamwendaenga, ikamfanya kuwa mtu amekuwa ni binadamu kwa watu, amekuwa ni mwanadamu, ni huruma, ni msaada kwenye jamii yake. Ndio maana amemaliza na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bwana mmoja alikuwa katika sakaratul maut. Alipokuwa katika sakaratul maut, watu wamemzunguka. Walipokuwa wamemzunguka, wanamwangalia ndugu yao, wanampenda kwa dhati, wakawa wanamwambia sema la ilaha illa Allah. Anageukia huku, anageukia kulia, anageukia kushoto, anakutana na nuso, wanamwambia sema ndugu yetu la ilaha illa Allah. Neno hili limekuwa ni zito, neno hili limekuwa ni zaidi uzito wake na mlima wa Kilimanjaro. Mara akashituka akasema, naomba mniletee msahafu. Watu wakimbilia ule msahafu, wakimaanisha kwamba huyu bwana sasa anataka kumaliza wakati wake duniani kwa kuisoma Qur'anul Karim. Leta msahafu haraka. Wakampatia ule msahafu. Walipompatia ule msahafu, akaushika kwa mkono wake wa kushoto, akasema, siwezi kuyasoma maneno yaliyomo humu, nataka kuwafahamisha ninyi ambao hamfahamu. Mimi nimeishi nikikufuru hii Qur'ani, nimeishi nikikufuru maneno yaliyokuja ndani ya hii Qur'ani. Ndio maana siwezi kusema la ilaha illa Allah, na wala siwezi kuyatamka maneno yaliyokuja ndani ya hii Qur'ani. Mara akatupa ule
ule msahafu na Israeli na malakul mauti akawa ameuchukua moyo wake. Darasa kubwa ambalo tunalipata katika maneno haya, man asha ala shay'in mata alayhi, yeyote aliyeishi na kitu huwa anakufa na kile kitu. Ukiishi aliyakuwa ni wema, ukiishi aliyakuwa ni mtu wa dini, ukiishi aliyakuwa ni msaada kwa wanadamu, ukiishi aliyakuwa mwongozo wako ni Qur'an, dira yako ni Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, nembo ya maisha yako ni vitendo sahihi alivyokuwa akivifanya yule ambaye ni mtume sahihi, Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, utakufa na kile ambacho ulichoishi nacho katika maisha yako. Lakini ikiwa ni kinyume na hivyo, umeishi hauitambui Qur'ani, umeishi hali ya kuwa maneno ya dini hayapiti katika masikio yako, utakufa kama ambavyo ulivyoishi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake atukirimu sisi katika Ramadhani, tutoke na ucha Mungu, tutoke na wema, tutoke hali ya kuwa ni msaada kwa watu, tutoke hali ya kuwa ni huruma kwa watu, hali ya kuwa ni watu ambao watambulika kwa wengi au kwa wachache kuwa ni watu wenye kutatua na kuhisi uchungu wa yale ambayo wenzetu kwa imani wanayahisi katika nyoyo zao. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.